Bwana Safi anakutarajia. Safi, tumejuana sana kwa muda mrefu kibiashara. Bilangu ni kwamba ningetaka ujitoe kutoka kwa ile county tender ya kusupply county police vehicles. Tusifanyane watoto hapa. Safi, wewe ndio mshindani wangu mkuu. Wewe na Bilal and Sons. Lakini vile navyojua, Bilal is not bidding. Kama nakuelewa vizuri, you are conversing. Na hii ni hatia. And can lead to automatic disqualification. Wewe si mfanyakazi wa county? Oh, kumbe unajua. Basi nenda huko kaombe tenda, wakupe tenda. Sawa. Lakini mimi nina haki ya kubid na watu wengine wote ambao wako katika mashindano ya kibiashara. Safi. Nadhani una ufahamu ya uwezo ninayo vilivyo. Kama hautajiondoa kwa tender process hii, Safi, ujue kutoka leo mimi ni adui yako. Who cares? Mimi sijali. Relax. Bidia nini na umezaa kwa binti tupu hapa? Zuberi! Na nasikia kijana wako pia ni malenge kabisa. Hakuna wezana. Uwezi kuendelea kunitusi ukiwa nyumbani kwangu. Get out! Thank you.